jinangu ni Zawadi Milenge. Niko mtu mbina wa kia Goma. Niko mwanamke. Tena wengine wanapenda kuniita Mama Zilfa. My name is Gloria. I'm 20 years old. I'm studying at the Goma University. I'm studying lawyer and I'm the fourth one of my family. Hiyo jina langu ndio Josephine Namboko. Mimi natumikaga kulima jembe. Nina churuzaka. Je réponds au nom de Mabuti Musuba Thérèse. Je suis enseignante ici à l'Institut Wanga. Je reste à l'Europe. Naitwa kwa jina la Basinganire Mongera na mimi nakuwa mlimaji. Je suis de l'association des femmes des misères du Sud Kivu. Je suis chargée de production et à présent je suis la chargée des programmes à l'intérim. It's very difficult because if I can say in Africa, all people know that a woman, it's better for be married, for make many children, but they don't know that a woman